Yani kuna Nezelita, afu kuna Zena. Wote ni Zena, lakini ujue kutofautisha. Zena mtakorofishana hapa na hapa, mkenda baadaye home kasha sahau. Kwa jana kutana mijitu ya ajabu ajabu kibao. Lakini baba pasua ile pale, pale sizungumzishwi siku tatu nzima. Thank you.
unajua laki nini? Unamwelewa laki. Raha yake. Ah, mimi ndio pekee ndio mnakumbuka. Raha yake akitia kitu kwenye jembe. Anakuwa cha kumuona yeye pekee yake na vidole. Na kila kitu, yani hiyo inakuwa tu. Ah, mabongo yangu. Hiyo kana. Aya. Hii tuletea umwe. Aya, panke zana. Za ko zetu. Ah, sasa unakulaje hivyo bwana si mshake wewe unaona na kwa msuri hivyo wewe. Sasa pambona mshake. Rudisha, sasa rudisha. Ah, moja, moja hapa, moja. Swali nini kipi? Kuacha moja je mimi nitaka. Suhail, Suhaila, Suhaila, jo. Kaki za chai, tunda tumangale siya kongue, moto na baridi. Hii, mimi mekutolea. Wale, msi. Baste, na hiyo tunainyo enyo, tunajit chesto fish. Wale, niko mingit. Mfano kama ule mtu muomba barua unatuma msamaha kwa barua. Hapo itajibiwa pengine wiki ijayo au mwezi ujao. Lakini nitatumia chance moja tu. Bahati nzuri tumegomana Ramadhani. Ramadhani utaambia bwana unafungaje kipindi cha Ramadhani hivi umemnunia mtu. So vizuri bwana funga zako utakuwa karibu na moto kumnunia ndugu yako. Kwa hiyo pengine inshallah itasaidia mimi kusamehewa. Barua imetoa kwenye handbag na nilichofurahi hivyo. Handbag yake inatunza vitu vingi sana inakuwa safi sana. Kwa hiyo mimi nitaelezea hii reality life. Nitaelezea kama nimetoswa. Nimesamehewa. Vyote vipo. Tawaambia kipindi kijacho nitawaambia inshallah.